Android project. Kayaknya video leo, awalnya tadi sih aku root your Android device. Nah, app tuh kau tutorial leo, yaitu Framaroot. Apa non li tumia mimi kwenye root device yangu. Kwanza tuanza kwenye kui download. Tuta download yo Framaroot. Sipo tuna download tu kwa kutumia app. Tunaitumia kwa kutumia app browser yako ya kawaida. Framaroot. Kwa hiyo simple tu. Taingia kwenye hiyo kama hiyo hapo tayari. Download Framaroot. Kwa hiyo kama kumbuka muda si mrefu ulikuwa natafuta. Niliingia kwenye kwa rahisi ambao kasikusema ni hii hapa, ila zote hizi zina link ambazo zina download Framaroot zote hizi. Kwa hiyo huu unaweza kutafuta tu yoyote ambao tunaita kusutu, ila kwenye version sasa ndo zinapotofautiana. Kuna 1.5.2 kitu kama hicho mpaka 1.5.4 au 3. Kwa hiyo kwenye sasa mimi niliyotumia mimi ni 1.9.2 ambapo nahisi inaweza ikafanya kazi kwa kwenu labda, ila unaweza kaangalia version yote nyingine kama ukatumia nyingine. Kwa hiyo kudownload utadownloadia huku, sio kama MB ya. Kwa hiyo kisha download itakuwa huku, kwa mimi tayari ni installed itakuwa hivi Framaroot. Kwa hiyo shaige kwenye Framaroot sababu tuna root na install super user. Kwa hiyo utaangalia kwenye hizi exploit hapa, hizi nani zichini kama options kitu kama hicho. Kwa hiyo utaangalia hapa kama moja ambayo itakubaliana na simu yako, kama hapa ni fail, try another exploit if available. Kwa hiyo uta try nyingine, you have to reboot your device. Kwa hiyo hapo kisha reboot litakuwepo. Kama utaona hauamini labda au kuamini zaidi, unaweza ukainstall app inaitwa Rootchecker. Android inapatikana Play Store. Kwao taingia kwenye Rootchecker. Verifying one, congratulations, root access is properly installed on your device. Kwa inamaanisha tayari una root access kwenye simu yako, na ni simple tu, njia fupi, unakuwa una root access, haina complications zozote. Asante kwa kuangalia video, unaweza mka like, subscribe au comment. Asanteni.